Mimi nataka kusema nikiwa Kajiado Town ya kwamba Azimio la Umoja One Kenya iko imara vile ambayo inaongozwa na baba Raila Amolo. Wale ambayo wanafikiri Azimio inaweza yumba yumba, hawajui ya kwamba Azimio inaongozwa na mtu ambaye ako na ujasiri, na ni mtu ambaye ameendesha vyama vingi hapa Kenya, na ni mtu ambaye tunajua atashinda tarehe 9 mwezi wa 8 kama rais wa jamhuri yake. Lakini mimi kama secretary general ya Azimio nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema ya kwamba Azimio iko na vyama 26 ambaye wote wameweka maktaba na kila party leader ameweka sahihi na wamepeleka hiyo maktaba kwa registrar of political parties. Kama mtu anataka kutoka ama anajisikia amefinywa, kila mtu wako na uhuru na demokrasia ya kujiongelesha na kufanya vile roho yake inapenda. Lakini nataka kusema hivi, kuna mambo ambaye baba amesimamia miaka nyingi, miaka 50. Kuna values ambaye baba hawezi kucompromise, awe rais ama sikuwe rais. Kama wewe unataka pesa ya kuongwa ati ulipwe pesa fulani ndio uende usupport baba, ati Ruto amekulipa pesa fulani unataka tumrudishie, baba hana pesa kama hiyo, hana pesa kama hiyo. Jambo la pili, kama unasema ya kwamba ti uko na files cases huko kwa DCI ama kwa EACC na unataka baba aende afunge hizo mafile, baba hawezi kufunga hizo vitu kwa sababu baba hawezi kusaidia wafisadi. Kama ulikuwa unaiba, ulikuwa unaiba peke yako huku kula na mtu yoyote. Sasa kama unaleta conditions kama hizo kwa Azimio, mlango iko wazi tafadhali. Mlango, hata kama tutabaki na baba peke yake, wacha tubaki na baba peke yake. Na tunajua yeye ndio atatuongoza na atatufikisha Kanaan. Mimi nimeshangaa ya kwamba kuna viongozi ambaye badala ya kuangalia mbele ili tukombee nchi yetu vile baba anasema, kama Azimio wanaangalia nafsi zao. Mimi nitapata nini? Familia yangu watapata nini? Vitu kama hizo baba hayuko tayari kusikiza. Nataka kuambia nyinyi ya kwamba baba ametengeneza Azimio ili akomboe nchi ya Kenya kiuchumi, ili Wakenya wapate mambo ambayo wameshindwa kupata kwa miaka 50 iliyopita. Sasa kama wewe unalete mambo yako ya binafsi, tafadhali Azimio sio nyumba yako. Ulikuwa umepotea njia na ulikuwa umekuja kama labda ni giza. Sasa mchana peupe, tafuta pali pako ambayo unataka kwenda kukaa.